Ardhi za ntongovani mbazo kasurongo la haku Nuka kwezi watukufu na yuwa komoru wa sijwa Azali wa mtumtiti Mtumtiti wangwa hita wangwa ina yesirongo wa na mwezi mbunde shahidu wangu Wa mtumtiti Mtiti wa ntini Mtiti wa malezi Wa hulka Wa maarifa Relewana Azali makomorien devanu shakuru Tisi dakor na wanyi Mwaimu brake wanzuwani Ambavalu wanzuani, wanzuani, no, makomorie pia wafote. Makomorie pia. Nedeivo, wengu wakomoru wamba azali wa minifu wawo. Hayi, intongojeje. Kweri wasi vale, wazungu waimorenga mtu hazinu watao seve. Doho humona, zintongo hazifanya. Basu wanyao makomorie pia kako joe seve azali. Vani vantongo ika urongolo wa shakuru. Wakati mwenye mbadevo hata waenda ambasadi. Ben si mambia na hadisi mba yuke irongo la haku Mana aminsijua Deuka mjomba wangu Said Ali Mohamed Aka president par interim Wa regime ya Johar Azali wa kudeta ishemelezewa Basi Said Ali Mohamed Wanda akunambia na ya namu Avani adijo vana mnamre mamdise Amir Azali pendant toute une nuit, Kamshinda Mpara, Navava chef d'état-major. Ata, il coup d'état, Yandri Sa, ici Fanchiwa, Saïd Ali Mohamed, Aïri, colonel Mzungu Arongolo, Jean-Yves Guido, Kido. O Mzungu da kapre, chef wa garde présidentielle. Damvinga na wanata wa garde présidentielle, wa inra radio, Alohima Arongwamba. Écoute, Alompara Mwenye, basi tuuta chef d'état-major, tatile mamba, atka harma basket, na kote za basket. Yone urogo zwazali, amambi. Wanatali wa mate kudeta vavo evo mwenye jambasi negosiati yon chongi ya handa ya azali chongi ya vili na vani satombu bieni radio ya mbeni mjua amba azali ule uhuka chef d'état major ae vingi manotable wa hambu wa mchini mituje waendo wataha manotable wa mbeni avingi 6 million da wava manotable umba waenda wa mrai Taki, amnome chef d'état-major. Amana anazi ambisyo zahe. Taki a ezite, afanya zovabe, msumjua taki na mnaka. Respe ya manotable, amnome chef d'état-major. Vala histori ya azali. Donc uwo mwanadamu, wantu ukamba leo wasifikiri ambatini. Mahakumi, abaki harma i opposition, asifiki dena mnato dhulumo ikomori, aire geze nyuma, aikorompi. Leo asondo hima, airongwamba vale asuwana na ikorupsio. Le korupteur, le korupi. S'il vous plaît, bravo na kotaha. Kwezi leo zintongozini irongwe ba makomorie pia wafote. Na ami sijo malzavavo pour finir. Vantongo mba yu rongola na wajema zangu wangazija. Ntongo yu wami nsona uri nsi rongwa leo harma zanteni zinvani ipare wantu wa hii talazuzi, wa hii fikiri. Wajueba. Ngazija wana se kon appelle le droit de veto. I veto ya shingazija msijo au kamsijo. De hulavo. Mais si j'étais paroki amba wangazija wa slava i familia azali mituje ne serait-ce que sa famille na bakarma na bakarma le swala waziri au yuba na